niko radhi hata kuachia mwili, yani roho yangu itoke hapa duniani. Lakini siwezi kuacha kazi ya jeshi. Naipenda kwa maisha yangu yote, yani utatoa roho yangu. Lakini utaninyang'anya gwanda. Yani uninyang'anye gwanda ni unitoe roho kwanza. Kwa hiyo siwezi kuacha kazi. Doktor Simon. Nikavile leo mimi nikufuate nikuombe uache udaktari. Kutaacha. Mamla.